na mtu yeye anajifunza uchawa anapambania kukwanza. Yuko choni. Uchawa sio kuongea ongea ovyo. Watu waongee maneno yenye msingi yenye kupanga njia. Unaongea nini? Sisi tuko tunawakilisha nje ya nchi ya mipaka. China. Ukiona ujielewi huko mkoani huko mtaani. Sasa jiulize. Wakati sisi tuko China tunakula mayai. Ndio. Kuna mtu yuko Kahama anakula nini? Anakausha koo. Anakula mapupu. Supu ya mapupu na chapati. Na tajiri mwenyewe yule tunamjua. Tajiri tunamjua. Kole kutoa mgumu. Utoaji wake. Utoaji wake tunaujua. Na akituletea mdomo tunakuja tunatoa siri zake zote China hapa. Kabisa. Tunazijua siri zake zote. Tumepata siri zake zote China huyo tajiri yako. Si lolote naomba nisiseme. Au usiseme chochote. Ngoja tutaweza kuokota kesho na kesho kutwa. Usiseme. Bwana bwana China. Bwana mkubwa bwana ukileta mdomo siri zako hapa China tumeshajua machimbo yako tunayajua. Tunayajua. Na unachokifanyaga China tunakijua. Kwa hiyo ukisema uongee zaidi. Tuta maduka utafunga.